labda kwako utueleze, kuna watu ambao walikuwa na hisia tofauti kuhusu labda usalama ikiwa umeimarishwa, ikiwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Je, wewe kama mpiga kura ambaye umefika tayari kupiga kura, maoni yako ni yapi? Mimi kulingana na mimi sina maoni. Sina maoni kabisa. Asante Lulu, unaona. Huyo amesema hana maoni Lulu.